Gorete. Nilikuwa napika. Sasa nilipokuwa napika ile ile kuongeza mafuta. Ndio kutoka kaika ndukeli. Ili kuruka. Kuruka nika nini ikashika. Moto ukashika. Kazele kushika nikatoka nje Nikaona naitisha usaidizi. Kwa kitisha usaidizi. Usaidia ni watu. Sasa vinyungua mivaa. Haiti ya brown hot wa. Ni wanona. Ni labda tiniku. Niku. Sasa wakawa. Wanataka. Sasa vile naona wananicheleshea. Mina kimbia. Kukimbia nunga kutana na mzee mwingine. Na vijana. Wakansimamisha. Wakansipa kura. Wakansipa kura. Wakantarua. Wakansipa wapo na tukutuku. Ilikuwa mwaka gani? 2016. Mwezi gani? Na ulipewa usaidizi gani katika potrezi? Nilianza kwanza nikadungwa mini ni ya first aid. Kuna shindano ile ya kupunguza uchungu. Maana sikuwa bado niko na mapeni ya kununua madawa nini. Nikakaa kwa siku mbili hivi. Sasa nilipokuwa naona uchungu unazidi ndio nikampigia mama simu na mama anakavoi. Mimi nilikuwa na shughuli huko kwa Mombasa. Sasa ndio kumpigia mama ngamba mama yangu nimechomeka na uchungu ndio naona utanimali. Nani utanimaliza mama akaja rakaraka sasa madaktari wanaambia nitumie hivyo hivyo mama akija nitamtalii. Sasa ndio mama kufika aka nikampata hizi makataza zenye nilikuwa na ndio madawa kanunua sababu ndo nikaanza kuhudumiwa. Unasema ulikuwa unaishi wapi Mombasa? Migadini. Machomani pa. Na vile ulienda hospitali ukatibiwa ulipata umeumia wapi na wapi na wapi? Sana huko ndo nilikuwa nimechomeka sana huko hivyo. Sana kwanza huko. Hapa ndio kama kuna chama kwa sana maana hapa ndio ilichukua muda kupona. Na hiyo nini hali ime kudhuru kivipi? Niki yani sana hata huko ndo nasikia uchungu sana hata huko naona yani pako kama yani pako ka juu chini. So naona hata siwezi kukua hivi straight kabisa. Kwa hivyo kazi zile za nyumba? Kazi zangu za nyumba nafanya, nafua, nakika, nafanya kila kitu mwingine. Lakini ile first time kwa siezi, mko nafanya na mama na osho, nafanywa kila kitu. Lakini kutoka januari kutoka mwaka jana, mwezi wa sita, nimekuwa nazijifanya mwenyewe. Na kazini, ulirudi kazini? Labda kama ulikuwa unafanya kazi? Nilikuwa self-employed mwenyewe na nikaanza kujifungulia kazi nikawa nafanya wakanivunjia kibanda kwa sasa hivi niko hivi. Ulijuaje hii event ya? Kuna kazi yangu alifanya kutumaniwa kwa nini kwa sijui ni festival kwa WhatsApp ndo akaniambia. Nimekosa kufanya. Nilikuwa nimezoea kama vile nilikuwa kwa kazi kwa vijana. Nilikuwa nimezoea yani tunabataka lakini sasa ndio nachukulia kama hizo sikabeba maji hivi. Ndio nabeba lakini si kama vile nilikuwa naweza kama vile kitambo. Una familia? Na watoto watatu. Watatu. Kwa hivyo umeolewa? Sijaolewa. Kuna watoto watatu. Huwa bado wanapataje labda karo nini? Karo? Shida tu. Nile. Sasa zingine ni mama anisaidie. Mbini kazi. Mpate kaa cha kufua. Yani sina kazi. Matumaini yangu kufanyiwa. Kipona. Ana tazee nikisema nimekuwa nikitafuta kazi niajiriwe. Lakini mtu anauliza kweli utafanya? Waweza. Mwambie nitaweza. Naambia basi ngoja nitakwenda kupigia. Pigia nimengoja. Sasa nakaa sema ama labda hawezi niajiri maana niko vumilivu. Lakini nikifanyia
na imani ndipata. It doesn't take long. Ndapata kazi. Ndapata kazi. Na kwa wenzako labda wenye wako katika hali na wajaweza kufika hapa, unaweza kuambia aje? Naweza kuwafikia. Niwaelewe. Unaweza waambia jamaa. Manake najua labda wamejificha, wataki kutoka. Naweza waambia wasijivunje moyo. Yaani wajikubali tu vile walivyo. Maana mimi pia ni mara kwanza nilikuwa nasema mbona niko hivi? Yaani nilikuwa na yani naji yani najikosea maana yani nikikaa tu nalia. Na kaa tu kwa nyumba. Sasa mama ndo kanaitia moyo, marafiki wananiambia basi tutoke, twende tukakae huko highway at least nini, yani usiboeke. Sasa ndipo anza kujitoa kwa hivyo, nikawa tuenda kuuza hivyo, nikajipata tu nimeshaingiana, nimejikubali tu ipata. Sasa mimi hata vile kwa nikijifunika, sasa hata sijifuniki, natembea tu hivyo. Kwa hali yako umeweza kufanya kazi kama gani? Nafua, napika, nauza. We're taking video. My name is Dr. Sultana Sharman and I am the head of outreach at Aga Khan Hospital, Mombasa. Today we have opened up a screening camp at the hospital to screen for patients, for women and girls for whom reconstructive surgeries will be done. This is an exercise that the Aga Khan Development Network through the Aga Khan Health Services Kenya has partnered together with the Reconstructing Women International, a group of international women plastic surgeons. And together they will bring this exercise into place over the weekend of Easter. In September 2017, we are going for mass in the morning, 8 o'clock. After mass, there are snacks that are being sold to raise funds for our church, St. Francis of Assisi Catholic Church in Nyeri. So one of the women, she was lighting the chafing dishes using the methylated spirit. So I just want to check on her to make sure everything is okay, myself and my husband. Then as she added methylated spirit to the container, which had a cotton wool, not knowing there was already fire there. So when she added, we just had a blast. And since it was outside, there was a lot of wind. The wind blew the spirit to our direction and we got burned. Both of you? Yes, both myself and my husband. Oh, the two of you? The two of us only. Yes. When was that? That was on 9th of September 2017. Okay, where were you burned? So I sustained burns on the left side of the face, the ear, the neck, the front part of the chest, part of the abdomen, and then the whole of the right hand. Okay, where did you get your first aid? Immediately we were rushed from church to Mombasa Hospital. Somebody called them, they were expecting us. So they are the ones who attended to us immediately. How is the progress? Since then until now there's a lot of improvement. I've had two graftings done on the hand. I'm getting better. It's just the neck that has some contractions, but I'm trusting it will be well. Okay, is there something you were doing before that you can't do now? A lot of things. I cannot do the usual house things that I do. Cooking, cleaning, actively playing with my children. Social activities. You go out and you know you're all wrapped up. People are looking at you and wondering, you know what is wrong with this one. People who know you, I can't wear the normal dresses that I used to
to wear because of the hand and the chest. It's quite a number of things. I've not been going to work for many months now. Yes. Okay, and what about your husband? How is he? Where was he burned? My husband got burnt also on the left side of the face. Part of just a bit of his neck, and then most of his burns on the chest and the abdomen and his left hand. Okay, and how did you come to learn about this surgery? I knew of this camp from WhatsApp. Quite a number of people shared on WhatsApp, and then one of my friends also called me, and she was not sure whether I would really be interested to come or not. Yes, but I said I don't use anything to come and find out whether it will help me. Okay, and you know, there are some people who maybe might be facing the same problem somewhere, but they are hiding and they don't want to come out. Like, what is your advice, like when a camp like this is advertised? Or problem shared is a problem solved. So once you come out and you're able to, you see, like for me, I had to tell people my neck has contractures. That's when people knew that, you know, when they knew of this camp, it was easy for them to tell me. But if I had not spoken, then nobody would have known that. They'll probably imagine what they're seeing on the hand. I'm okay. So for those who are out there hiding, let them just come out. There's a lot of help outside, but we who are suffering need to come out and initiate the first step.